nimeshawahi kusema hapa na narudia tena, mume atakuheshimu si kwa matako yako au matiti yako au viungo vyako. Mume atakuheshimu na kukuona ni mtu wa kuishi naye, wa kuambatana naye, wa kujitambulisha kwa jina lake. Wase mkubwa kanapokuwa shujaa kanaanza kuwa na kiburi. Yaani kanaanza kufika mahali kanaona mimi sitahitaji kuishi na mwanaume. No, yani usipoishi na mwanaume utaishi na mwanamke. Mimi yani mwanaume ni assignment tu. Ni assignment tu. Yani ni wito tu. Ni wito unanifanya nitengane na mwanaume. Malaya. Malaya. Mimi ndo maana nimeposti clip aliongea yeye mwenyewe. Nimeposti clip aliongea yeye mwenyewe swala la kwa nini uachane na mwanaume. Kwamba hata ukiachana na mwanaume unayesema sijui wakati amekutoa matongo tongo, ukiachana na mwanaume hata wakati amekutoa matongo tongo, mbele unakokwenda utahitaji kuishi na mtu. Mwisho wa siku utajikuta tu unafanya ni umalaya na kudanga. Aliongea yeye mwenyewe Kristo Yesu, yeye mwenyewe wakati anasema hekima za bitina. Mimi niliwahi kutahadharisha nikasema katika kitu hatari kumkuta mwanamke ni umaarufu. Katika kitu hatari ambacho mwanamke hawezi kubebana nacho, hasa mwanamke wa Kiafrika, ni umaarufu. Umaarufu unavyoongezeka ni rahisi sana kusahau ametoka wapi. Ni rahisi sana kusahau ametoka wapi. Niliwahi kutoa klipu kule nyuma, kwa nini ndoa za waimbaji wengi wanaoitwa nyimbo za injili au za mastaa hazidumu? Jibu ni moja, pointi za kwanza ni kwamba mwanamke hana uwezo wa kuhimili mshindo wa umaarufu. Hana uwezo. Leo yule binti anatoa lugha ngumu sana za udhalilishaji kwa mume wake. Anasema mimi haikuwa matakwa yangu kuolewa na mwanaume wa aina ile, ila wazazi wangu, mama yangu akutaka niharibike. Kwa baadaye akaamua, akaona tu lijamaa linapita, akaona jamaa linapita, akasema nendaga na huyo. Yule mwanaume akasema shii, nataka ni mwanaume mtoto ni mwao, akasema nendaga naye yani ili nisiharibika. Akasema nikiwa na miaka 19 mimi ndo nimeolewa na lile nimechukuliwa na ile jamaa ambalo sijielewi, nilikuwa mfanyakazi wa ndani ama niliolewa, kwa sababu nili jamaa tu ambalo likaenda kuniweka kwa mijamaa mingine 9, nikawa nayafulia nayapikia kama mfanya, hata sijielewi nilikuwa mfanyakazi wa ndani au mimi nilikuwa nimeolewa. Can you imagine huyu mtu mwanaume anajisikiaje aitwe jamaa, alikuwa kama mfanyakazi wa ndani mwanaume? Na kwa bahati mbaya ni mtu mzima kidogo yule brother, ni mtu mtulivu, mtaratibu, unawekwa kwenye kundi la jamaa, ni mchungaji. Sasa unasema binti, umeshawe hekima za bitina. Ulipokuwa unazungumzia swala la vile kuachana ni umalaya tu, leo wewe kuachana ni assignment. Mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu uchungu, kwa wenzio kuachana ni umalaya tu. Unajua hata ukiachana na huyu unaenda kuishi na yule, lakini wewe kuachana ni assignment, ni wito. Uwezi ukasema nina assignment tu, nimeitwa mimi ni mkono, nimeitwa mimi ni mguu, acha niende mwenyewe nikafanya assignment. Ni assignment ya kishetani, ya mashetani, ya malaya, ya makahaba. Bibi mbaki ya vihuni tu, vihuni, kwa sababu vina backup ya mifumo ya kifreemason. Tukionya kama tunaonya hivi, kwa sababu mtu famous kama yule anapofanya jambo hili, akina Kajunjumere huku wanaiga,
wanaiga, wanaanza kusema kumbe na mimi nitasema tu ni assignment, kumbe ni umalaya. Kisiwepo cha kuwatenga, hawa watakuwa mwili mmoja na hakuna cha kuwatenganisha, kifo tu. Mimi ninachosema, Christina Shusho maibia, kinachokusukuma ufanye hayo ni umalaya tu, kama alivyosema vile vile kwenye kripu zake ambayo mimi moja wapo nimeirusha, ni umalaya tu. Yani huku kwa Kristo, kwa Mungu, kadri wito unavyokomana kuongezeka, ndivyo tunavyohitaji kujichomeka kwa watu, ndivyo tunavyohitaji mahusiano na watu, hasa tuliotoka nao nyuma, ambao wametulea, wametusaidia, tumekuwa pamoja mpaka na wito ukaonekana. Mzee wa watu yule kamwacha na anazunguka zunguka, wito kawaanzia kwake. Wenda tele za kurekodia zilitoka, support yote amesimama mtu wa watu, haongei kitu, ongea wewe, ukisifia sifia wewe, haongei kitu. Mwisho wa siku unafika mahala unaanza ni assignment, nichukuliwa na jamaa tu, mume unamuita jamaa tu, haita jamaa tu, we simheshimu tu, hata muite mtumishi wa Mungu, muite hata mtumishi wa Mungu, mumeo unamuita jamaa tu. Tena alikuwa anapita tu, mama akasema bebaga huyo, sema haikuwa matakwa yangu, haikuwa sai. Sema mnachanganywa nao akina Diamond. Hey, mnachanganywa nao wa mtoko wa Pasaka.